Ulinifunza kukubali ziki, niache kisichoriziki, ndo maana nakumisi mama wewe. Nakoma na wangu muziki, redio ni misisikiki, sinaga hata shabiki. Aya, yo Samdi Classic, nipo studio za Ben Loe Pictures, nafanya video yangu, wimbo wangu wa mama. Ni special kwa mama yangu, unajua hakuna mtu asompenda mama. Yo soon mtegemee kitu kizuri kutoka kwangu, video kali kutoka kwa Ben Loe, Samdi Classic, peace.